wanataka akae tu hapa Kenya. Lakini sisi kama watu wazimio, wejua sometime matanga inaenda inabaki sasa wa familia na marelative na watu wa nyumbani kabisa. Hii kitu usione hati sisi, usiseme hati songa songa na hatha kabila, lakini Kenya ukabila ndiye tunakula. Hakuna kitu ingine apart from ukabila. Ukabila hata kwa Biblia iko. Wale wao masaa walikuwa wanataka kujenga wafike mahali Mungu wako. Mungu alileta kila mtu alikuwa anaongea na lugha mwenzake hizi, hapo ndio ukabila ilitoka. Lakini mimi naweza sema ni moja tu. Raila aende. Hakuna klasi yake hapa. Raila aende. Wakenya wacha kulia. Wewe pia ni mwanaume. Ukiona wewe unalia aje na wewe ni mwanaume unavaa longi vile Raila Mulinga anavaa longi. Wewe pia umesoma. Na uko na 35 years and above. Unajua kuandika, unajua kuongea Kiswahili na Kizungu. Wewe ndio simama ungangae na Ruto. Sababu gani unamuogopa? Na Ruto ni mwanaume kama wewe. Ati unangoja tu Raila Mulinga tena rudi. Ati asimame. Ndiye wewe usikie poa. Mtu kama mimi kitu nilisikia hapa. Chebukati akisema ati Ruto ndiye amewin. Bwana, hii kitu ingekuja mapema kabla hiyo siku. Bwana, hata nilishukuru Mungu. Mungu ni nani? Mungu Bwana, mimi leo ndiye nimekubali Mungu anaona. Na ameonea Raila Mulinga. Mimi nimeshukuru Mungu. Na hata ile siku Raila Mulinga ata win. Juu itasai hapa Afrika tuko around 55 countries. Lakini Morocco walitoka. Sasa tumebaki 54. Raila kiwin hiyo siku. Kusema tu kweli tutachenya ng'ombe hapa. Mimi mwenyewe nitangangana mahali natoa pesa. Na tutachenja hapa na tukule. Na najua vile sisi tunasherekea, tutasherekea. Juu kutoka 1997 Raila alikuwa kwa debe. Wali make good use of Raila. Waliona huyu jamaa hawezi, wakamtoa nje. Tena Raila akakuja akasimama 2007. Wakakwamilia, wakasema huyu jamaa kiingia Wajaluo na wanasikia poa. Raila akasema Kenya ni yenu. Chukweni. Raila kaacha, wakasema mzee kae. Raila alikubali. 2013 pia wakasema Raila baada wezi. Ule ni ule Raila moja moja tu. Leo hii unamlea rudi. Aja change jina yake bado Raila Mulinga. Na hata kwa debe bado ilikuwa inaandikwa Raila Mulinga. Eh? Tena mpaka hii ya last 2017 Raila bado yuko kwa debe. Bado unasema ah, bado tutaki baba. Wewe bado kaa tu position. Tu atakukataa. Sisi tulikuwa tu nyuma yake. Mpaka 2022 bwana. Raila bado alikuwa kwa debe. Bado Chebukati anakuja na vitu zake. Tena Raila tukaenda naye kwa maandamano. Karibu Raila pigwe risasi. Raila leo angekuwa marehemu. Raila angekaa amesaa kufa kitambo. Aidha angekuwa na bwana sahi. Sasa sahi Raila angepigwa risasi, nani angekuwa na kusupport? Masha alikuwa anapigwa risasi. Watu walikuwa nasema hata huyu mzee amesumbua sana. Alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, akasumbua sijui nani, akasumbua Uhuru. Wacha aende. Leo hii wacha achie wa Kenya. Pia kila mtu a rule kivi yake. Kalonzo pia ni mwanaume. Yeye pia toke. Ako na nafasi kubwa. Amepewa penalty. Sasa Kalonzo amepewa penalty. Baada anaenda kuuliza mwenzake Raila, "Fuji upige." Umepewa penalty dakika yake ni mbaya. Na Raila na mwenzake kuna injury, unaona amebebwa. Na kitanda anaenda nje. Tena unaenda pale kwa venye amwambia, "Bwana kuja upige." Kwani nonsense bwana. Kalonzo lazima aamue kama mwanaume. Ajue ndio uingie pale hata kukua namba 2 siku rahisi. Kukua tu namba 2 vile unaona Raila amekuwa namba 2 ame maintain hiyo. Ni ngumu. Amepata kura ngapi? 6 point something million. Uko na keka na Kalonzo atamanage. Na sisi kama watu wa Nyanza. Sisi tunatamani Kalonzo kwe kwa debe 2027. Walikuwa nasema Wajaluo wataruka. Turuke tuende wapi na baba amesaa enda ngambo. Kalonzo aende, Wakamba
Ule mkamba ako hapa, kama nisa kumuambia kwa kikamba, atoke inje, akuja muambie. Kama kuna mkamba ako hapa, akuja muambie, atoke inje. Awaje kupiga kwa, awaje kupiga kampeni kama mtu anataka MCA. Hata mtu anataka women rep Nairobi at least. Ati ya naenda tu Citizen TV. Anaulizwa utasimama. Mimi nitasimama. Na umejipanga aje? Ati kama kwa nini mwanamke unangoja mimba? Hata mtu ukioa hiyo siku ndio unaanza kutafuta mtoto. Uweze sema wacha kae kae, nitaanza kutafuta mtoto next week. No, anaesaenda. Hey! Songa songa. Hey. Anafanya nini? Songa songa. Anaesaenda sema wewe si mwanaume. Kwani wewe ni brother yake ulikuja kukaa naye hapo? Kalonza toke, yeye ni mwanaume bwana. Mwanaume anakufa na nje. Hiyo ndio the reason why unaona sisi. Sisi saa hii mali na Raila anaenda pale. Tulikuwa nasema kama ni the same round, wakileta ngengengenge, tutagawa huko Nyanza. Sisi tutakaa, Raila kuna uwezo ya kugawa. Tamwambia baba pale, sasa waje tukae hivi. Kisumu kwa Capital City, tuko na Migori, na Siaya, na Kisumu, na Homa Bay, na majirani tuwezi acha wakisi warudi huko. Wasikie poa. Sasa hao wengine wangangana rutu huko. Kama ni ngumu. Na ni ukweli. Ukijua politics sasa ina simpige hesabu. Politics ni kitu ya hesabu. Mtu asiseme ati mimi niko kwa UDA no. Siwezi support Ruto lakini kitu nasema hapa leo hii utakumbuka one time. Hakuna watu wako na bahati Raila kifaulu kwenda pale kama Waluya. Sikudanganyi. Waluya wakiuni wakai kitu hivi. Waluya wako na bahati na probability ya Mluya kukua president 2032 iko juu. Kama wewe wacha nani hata wewe siku moja uko na juta unaweza simama hapo ukisikia kitu wana kwani wewe ulikuwa na juta unaweza kuwa president kwani kama ni hivyo ukiangalia weak candidate nani alikuwa weak kuliko Kibaki nani alikuwa weak kuliko Kibaki hapa Kenya kwa wale wamengangania president Kibaki ni mtu alibebwa tu at least mdavadi anatembea Kibaki alibebwa tu alikula kiapo kama mguu iko hivi. Ukweli ama si ukweli? Masaa alienda ukambani. Raila ndiye alikuwa anaongea. Mimi nakumbuka nilikuwa mtoto mdogo sana Raila kuja Migori. Alitembea yeye na kijana wa Malwa. Kibaki alikuwa huko alipelekwa German. Kibaki alipiga kampeni. Hata hiyo tu 7 Kibaki alipiga kampeni wapi? Nani aliona kwa Kibaki hapa hajakala kupiga kampeni tu 7? Wale walikuwa Nairobi. Lakini atlunga alifanya nini? Aliiba na alifaulu. Nataka kumwambia wa Kenya hivi. Ukisoma historia vizuri ya Kenya, tumesanga ngana ya kutosha. Wacha Raila aende. Unaota hii huyu alipewa nini Nobel? Anaitwaje? Wangali Madai. Wangali Madai alienda juu ya Tombuya. Tombuya na kwa mimi nukuruma. Kwa Tombuya kienda ga kienda Nigeria Lagos. Wakaform Africa's new world. Ende usome hapo utapata. Ndiye wakarudi hapo wakaongea na anaitwa John Watt. Ule alikuwa senator wa US. Ndio wakapeleka makani watoto huko. Madha nani Mangali Madhai alikuwa one of them. Akaenda huko juu Tombuya. Tombuya kurudi hapa. Wakaenda first langaza wanataka kutoa Kenyatta. Huyo jamaa aliongea mpaka wakirudi wakafomu KANU. Kenyatta anatoka kwa jela. Sababu gani Mbuya ile? Huyo bado Mbuya alikuwa anapigania tu Kenya. Bado waoni. Bado waoni Wajaluo wapigania. Sasa kwani sisi tukufa wote ni ujio tunapigania Kenya? Raila kufe. Ni ujio ameza pigania Kenya. Atutaki wacha baba aende kule matunda yake. Hata Biblia imeandikwa hivi. Kulingana ile kitu ulipanda ndio unafanya nini? Unavuna. Kama wewe ni muaji hakuna kuona Mungu. Kama wewe ni mwizi hakuna kuona Mungu. Kama wewe ni malaya hakuna kuona Mungu. Juu huko kuna malaika wazuri wazuri unaweza sumbua Mungu. Hey, na gold ndio huko huko. Hiyo ndio hizo anataka mwizi huko. Mali imefika, wacha Raila aende akae huko. Mimi naombea mazuri sana. Baba wewe enda kidogo. Baba wewe enda ukae huko. Na ya mwisho. Governor ya Nairobi. Raila akienda tu pale kusema tu kweli timu wanyonyi sahau.
Amutafute kuna wengine watu wake wako hapa. Nataka kumwambia timu wanyonyi sahau governor Raila akienda huko. Na ameenda akienda disababa sahau. Sababu gani? Ni hesabu tupige. Probability ya Ruto kwenda na Mluhya 2027 iko juu. Usidhani ati atenda na nani. Anaenda na Mudavadi ama ndio Paranyang. You want to make sure Gashagwa aendi. Sikia hapo. What to make sure Gashagwa aendi. Na Ruto kienda na Mluhya. Reward atapea Jaluo, governor ya Nairobi itakuwa Jaluo. Upende usipende. Who is Babu win? Atuwezi ya muka kazizi kama Wajaluo, tuende tupigie Mluhya kura na mkale kura na Jaluo kuna pale. Babu huyo atakuwa hapa, alafu timu nyonyi ya ama maintain mahali yako. Mwambie songa songa amesema hivi. Ningeongea mingi lakini wacha tu.